Akutete huyo mwingine. Hapo anataka nini? Akutete huyo mwingine. Ah, watu wanataka kuzungumza. Aki, Joshua, akuzo blast wapi? Ndiko nafuta kichwa. Pataongea tu sasa hivi. Nauliza blast ziko wapi? Ziko hapo. Tuanze kuangoa kucha sasa. Tuanze kuangoa kucha. Hivyo. That's the question. Yenye tunaulizana. But we remembered, hatukufanya upekuzi kwa hii nyumba ya huu jamaa tuko naye hapa hivi. Once again we are going back to the location that we were. Joshua? Yes. Hebu eleza kwa nini tunarudi kwa hiyo location? Tunarudi in the normal location ya tulikuwa sababu ya tulienda huko. But kitu tulifanya, hata sisi tukiangalia tu, we did our mistake kwa sababu tuliona huyo ndio Brian, na sisi tukajua tulipata mtoto ambaye anaitwa Brian. Aha. So hatukuwa na hata option ya kuanza kusajisaji nyumba sababu tulijua tushapata nani? Brian. Yeah. Now that was our aim. That was actually our goal, yeah. Na nyinyi wote mnajua we were looking for Brian. Yes. So the moment tuliona this kid, tulidhania tumepata Brian. Tumepata Brian. Umeelewa? Yeah. So that's hiyo ndio inatumake saa hii. Na mamaka alisema this is not my Brian. We are going back to that normal house. Na tukaona tena sanata viatu zilikuwa hapo extra. So means tuweza enda pale tupata kuna mtoto. The question that I have to these three men ni moja. Ni watoto wangapi mumepeleka kule kwa ile nyumba? Hiyo ndio swali tu niko nao kwenu. Ni watoto wangapi? Usitubishi. Yeah. Nauliza ni watoto wangapi mmepeleka kwa ile nyumba? Mmoja tu mmoja. Mugani? Na muonge? Mugani? Ule mlikuta. Usitubishi. Yeah. Unajua uzungumzi. Mmoja nataka uzungumze. Mlikuta mwingine huko. Kuna mlichukua. Huyo mtoto mlitoa wapi? Eh? Huyo mtoto mlitoa wapi? Hebu huyo akatikati azungumze. Wewe, nenda tuuliza. Mtoto ulitoa wapi? Huyo. Mr. Fishing ndiye aliletea mtoto. Huyo. Huyo mwenye tulipata. Ndio. Mlitoa wapi? Nani aliwapea huyo? Hao ndio walikuja naye wako wawili. Nani alikuja naye? Mr. Fishing. Mr. Fishing? Eh. Huyo mtoto ulitoa wapi? Huyo mtoto. Eh. Huyo mtoto nikumsaidia nilikuwa namsaidia akae na huyo. Ashakaa na huyo. Nilikuwa nataka waishi na yeye. Ni wako. Bado nikusaidia nilikuwa namsaidia. Ni wako, swali ni wako. Ulikuwa namsaidia kwa nini? Yeah. Ulikuwa umeona kwa nyumbani hatoshi mboga. Siliona vile kalikuwa kamekaa mzuri. Kalikuwa kamekaa mzuri? Eh. Wapi? Bishi uongeeni. No. Sasa huyo mtoto nililetea huyo. Nikamwambia akae na yeye. Akae na yeye kama nani? Aliangalie. Akuangalie mtoto ni wa nani? Akuangalie nini? Aliangalie huyo mtoto ndio. Swali ni mtoto ni wa nani? Mtoto. Simuniambia mtoto alipata mama yake. Swali ni mtoto alikuwa na nani na ukampea kai na yeye kama nani? Ulikuwa unamsaidia mtoto kwa nini? Niliona huyo kijana anaweza potea. Sasa ni vile nilimpata mama. Apotea akiwa ametoka wapi? Kwa barabara, nikaona sasa waje nimsaidie. Tumsaidie? Eh. Mtoto si alisema mlimkidnap? Eh? Si alisema mlimkidnap? Na huyo mtoto, hapana. Mimi mtu kama ukiniangalia hivi mimi ndio kwa kufanya hivi. Nani? Mimi. Wewe? Eh. Wewe si mtu wa kufanya hivyo? Mimi si mtu wa kufanya. Wewe ni mtu wa kufanya aje? Mimi hata watoto wengi nikusaidia na wasaidia hata. Yeah? Nawapatia haya vijana. Yeah? Nawapatia kitu waangalia mtoto. Waangalia. Mr. Bishop,
wakati ulipo ulisema unasema ulimpata, si ni kweli? Alikuwa amemtoa wapi? Sababu yako kumtoa bali alikuwa ni gani? Kwa nini nakumfungia? Nakumfungia. Eh? Yeah. Sababu ni gani? Saidia tu na. Bishi ndio uongee. Naongea. Shida ni uongee. Naongea. Haya na wewe. Na wewe sababu yako kuungana na hawa kuweka watoto ni gani? Mimi nishinda tuwa aliniambia hata kusaidia mtoto. Alikwambia hivyo? Amuongei, amuongei, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo bana. Kusaidia mtoto. Joshua? Eh. Usikubali hao watu wakudanganya ukiona. Majaribu kutudanganya ama mchume. Bana, bana. Hiyo ni kwa sasa. Hiyo umetumika sana. Ni ndugu mnataka tena. Usitongezee msitonge tena. Sisi tunapatia mtoto. Swali ni rahisi. Ako wapi baby Brian? Si hivyo. Patia. Mimi nataka kwanza kujua kuhusu Hawi. Hawi alijipataje amefungiwa pale? Sawa. Sasa si alikuwa saidiwa na mtu. Lazima mzungumze. Na pia lazima mtuambie huko kwenye tunaenda. Mumefungia wangapi? Kuna wangapi tuliacha huko? Futusubishi. Anza kuongea kama radio saa hii. Mama tushukwa rungu. Tumwa miguu. Sasa huko hakuna mtoto mwingine. Hakuna mtoto mwingine. Futusubishi. Eh. Ndio watoto wangapi tuliacha huko? Hakuna. Hautazungumza. Mmoja tu. Mmoja. Tukufanye uongee. Eh. Tukufanye uanze kuongea. Hapana, nitaongea, nitaongea. Na si uanze kuongea bana. Sasa ule mtoto. Ule mnavaa muulize ama kuko na mwingine ni huyu. Yeah? Eh, ndio. Ndio naletanga mtoto Mr. Fish. Amekuletea toa ngapi? Eh? Amekuletea toa ngapi wewe? Huyo mwingine walikutanga akachukua kenda na yeye. Huyo mwingine ndiye alikuletea. Tunauliza huyo tulikupata na yeye. Huyo tulikupata na yeye. Huyo mtoto alitoka wapi? Huyo ndiye alikuletea. Hey, unaitwa nani kwanza? Eh? Unaitwa nani? Pato. Pato. Eh. Pato ama Peter? Peter. Yeah? Peter. Peter ndio Pato. Unaitwa Pato ama Peter? Eh. Haujui jina lako? Peter. Yeah? Peter. Haujui jina lako? Peter. Majaribu kudanganya. Hapana. Bado hamjachoka kufinywa? Tumefinywa kutosha. Imetosha. Hiyo imetosha. Imetosha. Mistubishi waambie ukweli. Eh, hiyo. Mwambie ukweli. Si wewe ndio unakanga mtoto? Eh. Eh? Kuletea huyo mmoja. Eh, na huyo mwingine kaenda naye. Mistubishi uongee. Naongea. Uongee. Sasa, ongea haraka basi. Mtoto. Tuambie watoni wangapi wako huko na huyo mtoto ulimtoa huko unasema unamsaidia, ulimsaidia kama nani na ulitoa wapi? Na uongea haraka mshipa. Naongea haraka. Tulipata pia viatu za demu huko. Yeah. Viatu za mtoto msichana. Sule ndo nilipata usiku. Yeah. Sule ndo nilipata usiku kutoka mtu mmoja nje. Hivyo tu. So ukaona mtu mmoja nje umfungie eh? Kamsaidia tu. Umukitu na ulitoa wapi namba ya wazazi wake? Eh? Walisema walikuwa wanaitisha pesa. Mbona mtu anaitisha pesa? Kijana ndio alitupatia namba ya mama yake ama baba yake. Ufanye nini? Tumuongeleshe. Tulipe hiyo usaidio nini? Alipe. Eh. Alipe pesa ngapi? Alipe. Wewe ndio unatulipa. Pita. Eh. Wewe unaonekana ni wewe ukinapoa watoto. Hapana. Uhakiki ninapoa anatewa, si ndio? Huyu ndio anatulipanga. Watu wanataka tukufinye vizuri mpaka uongee. Huyu ndiye anatulipanga. Unajua kazi ya plus ni gani? Eh. Kazi yake ni gani? Msijaribu kuongezea. Kazi yake ni gani? Kuongezea, msijaribu kuongezea. Ndio tunauliza kazi ya plus ni nini? Ni kufinya. Kufinya. Eh. Na mwingine ni kufinya misumari. Hapana. Ni kufinya mtukaa wewe. Sawa sawa. Eh. Sasa ni udecide uzungumze. Sawa sawa. Eh. Uko na mishipi? Toa mishipi kila mtu. Kila mtu toa. Toa mshipi. Ngao no, mbao mshipi toa. Sulembe nitoe. Toa. Sulembe nitoe. Toa mshipi. Kuiva. Sulembe nitoe. Toa mshipi. Sulembe nitoe. Oh, unao mshipi chukua. Ebu. Zina. Zina niliaja huko kwa nini. Ebu. Kwa tulitua. Toa mshipi. Ya. Toa mshipi. Aja nitoe, aja nitoe. Toa. Smaguo itaanguka. Nataka ianguke. Mistubishi useme. Sema ukweli. Sema ukweli.
Unajua tunasaidiaga hata wewe unaweza ona mtoto akiwa kwa barabara unisaidie. Yeah. Mtoto umsaidia? Tulikuwa tunamsaidia. Alafu itisha milioni 2. Yeah. Sinirisikia ulitisha milioni 2 for stupidish. Tu yakukaa na yeye na alikuwa anakula. Oh, so anakula milioni 2. Nguvu zako ndio utaiko ndio. Naongea. Stupidish. Kuna pale tunafaa kuuza. Ongea kama redio sawa. Eh hey, wewe naongea ukweli. Nitaongea ukweli sasa. Ninaongea ukweli. Uone mistibishi wewe. Naongea ukweli. Mistibishi. Nivyo. Naongea. Sasa. Ongea. Haya, kuna swali nauliza. Brian ako uhai. Chivunasema. Bado mnauliza mtoto. Silimpatia mtoto. Nauliza kuhusu Brian. Nilipatia mtoto. Si hawi. Nauliza kuhusu Brian. Kulikuwa mwingine. Kulikuwa mwingine. Mwambie. Sana mwambie nini? Kulikuwa mwingine. Ni wewe tu umeletea. Kuna mwingine. Mimi hata simjui. Sijui Brian. Mjui. Simjui uliza Mr. Bishi. Yeye ndio utuletea. Huyo mmoja. Yesu kwa kutuletea. Yesu kwa kutuletea. Hapo anataka nini? Akutuletea. Akutuletea huyo mwingine. Hapo anataka nini? Akutuletea huyo mwingine. Hawa watu wanataka kuzungumza. Aki. Joshua, hizo plastic kwa wapi? Ndiko na futa kitu. Patongea tu sahi. Nauliza plus ziko wapi? Ziko wapi? Tuanza kuangoa kucha sasa. Tuanza kuangoa kucha. Hakuna mwingine. Watafanya nini? Niko taka kufunga tu hapa. Kia. Longi naanguka. Eh. Mtu na wapi? Brian na wapi? Where is Brian? Very simple question. Where is Mr. Bishi? Mr. Bishi. Wewe ndio mtoto wa kweli tuletea tu. Huyo ndio alikuwa nimewaleta. Wewe ndio alituletea tu. Na huyo mwingine sasa labda tuende kwa nini?
ziuko peke yangu, niko na wengine. Na vile sitaki kuonekana sasa. Sitaki sasa vile vile mmemtuonesha. Wachana tu ile imetosha, imetosha. Imetosha. Hapaki haya. Sio nafatia. Tutaenda tuulize mkubwa. Kuna mkubwa wangu. Kuna mkubwa wangu. Tuenda tumuulize. Muuliza nini? Mambo ya Brian. Fustubishi utaki kuzungumza. Utaki kuzungumza. Naongea ukweli, naongea ukweli. Unaona kama ni mbuzi tunapigia gitaa. Hapana, hapana. Utaongea. Hapana. Fustubishi ongea. Muumizo wa pili, wa pili tutaulizwa huo. Huo wa kwanza. Wewe umesema hapa, wewe pita. Umesema walikuja akachukua huyo mwingine kwa cheo mwingine, kwa cheo huyo. Sasa niachia huyu akaenda naye. Kwa hivyo Brian ako alive ama amekufa? Sasa tujui, uliza Mr. Bish. Hata mimi sijui, uliza huyo. Muulize yeye. Si mimi, wewe ndio ni wewe ulipatia. Wewe unajua. Ukunipatia mimi. Mimi nilijua mmoja. Na kwanza ukunipatia pesa yangu. Si utapatia ndo. Unaona waza tuko kwa nini? Guys. Yeah. Nawakumbusha tena na tena. Hizi vitu unaweza avoid eh? Kama uko na CCTV kwa nyumba. Na ni rahisi sana. Nikutuita tukuje tu install CCTV. Sawa sawa. Namba zetu ni rahisi. Naweza contact engineer herself eh? Anaitwa engineer Beverly. 0714 23 66 50. Sawa sawa. Ama unipigie simu mimi mwenyewe 0708 06 9130. Sawa sawa. Na kama saa hii saa hii tuko na discount ya 30%. Sawa sawa. Discount ya 30%. Alright. 30% ambao tutakuwa tunakuja tunakuwekea CCTV, tunakuwekea solar na tunakupea discount ya 30%. Tu tunataka to encourage as more people as possible to install CCTV, solar, electric fences. Kwa sababu tungekuwa tumeavoid kitu kama hii. Asio kulikuwa na CCTV. Hii kesi ingekuwa ishaisha. Sawa sawa. Engineer Beverly. Her number is 0714 23 66 50. Ama uni contact me mwenyewe 0708 06 9130. 0708 06 9130. Sawa sawa. Turahisishie kazi. Pia wewe usijipata kama hapa. Mama Brayo sahi analia. Kila mtu sahi tunalia. Paka wewe viewer unalia. Kwa sababu ya kitu ingekuwa imezuiwa kama kungekuwa na CCTV. Sawa sawa. 0714 23 66 50. Avoid stress. The shock. Kama sahi let's assume tumekosa huyo mtoto. Who is to be blamed? Ha? Na labda ni kitu angetoa pesa kidogo tu azuie all this hii kitu yote inaendelea. Umeona? Let us avoid kitu yenye tunaweza. Prevention is always better than cure. Ha? Prevention is always better than cure. Ha? Umeona? Kitu rahisi. Rahisi is 1 2 3. Let's avoid such a situation kwako nyumbani. Protect tafadhali. Prevent tafadhali. Na uwezi sema kuprevent. Yes, Mungu ni uprotect, utoprotect kila siku. Lakini pia sisi, wacha tu Mungu usaidia mtu amejisaidia kiasi. Sawa sawa. Tufanye bidii tafadhali. Kuja tukupe your discount, ndio appreciate. Uweza kuinstall solar na sisi. Uweza kuinstall CCTV camera na sisi. Electric fence na sisi. Fustubishi. Nataka kusikia ukiongea. Naongea kabisa. Watoto wangapi tumeacha huko? Naongea kabisa. Na huko ni kwa nani? Huko. Huko ni kwa huko ni kwa silikwako. Huko ni kwa nani? Ni kwangu. Ni kwako? Kwako ndio kichinjio eh? Hapana. Huko ni kwa tunaenda kukuchinjia sasa. Karibu na mto. Eh.
Mitsubishi. Kuambie tu kweli. Eh. Kuambie tu kweli. Nimeshawaambia ukweli. Eh? Ukweli ni gani umesema? Mimi hata pili kwa bendi kuonesha. Ukweli ni gani umesema? Hiyo sio inaleteanga tu. Eh. Nimeshawaambia ukweli. Hakuna mtoto mwingine, mtoto ule alimpatia. Tuliwapatia. Eh, na huyo mwingine ukabeba. Nikabeba. Eh. Ah, ulibeba ukapeleka hapo Mitsubishi. Na huku na huku nilipa. Mtoto ni huku nilipa. Mtoto amesema ulibeba na huku mlipa. Yaani huyu ndio niliachia huyu. Nani? Akaona hao watoto. Nani huyo? Huyu. Wewe ndio ulibeba mtoto Mitsubishi. Nilikuachia huyo mbibi. Hebu sema tukuachilie hiyo. Unajua ukisema tunaachilia. Ukisema ukweli. Tunaachilia. Ni ukisema ukweli na kuachilia wewe. Tunaachilia. Mitsubishi. Mitsubishi alikuja akaniambia. Anaenda mboka, nenda pande anapatia do. Anaendea tiketi anakaa. Nikampatia. Akaniletea so tatu. Nilipatia so tatu. Akaniendelea ngojea. Kwa sababu hiyo so tatu ni ile nilikuwa nimebaiya huyo mtoto chakula nayo. Mitsubishi ilipwa. Mimi ndo nilipatia 300 jo ile pesa ya chakula. Huyo mwingine simpatiane. Huyo mwingine utampea. Ngoja sema ukweli bado. Niambie ukweli ni kuachilia hapa uende huo. Simekwambia huyu ndo aliniambia ndo naye. Mitsubishi mtoto. Kama usemi ukweli. Mitsubishi. Mitsubishi. Niongea. Ni ukweli. Kuongea. Naongea. Kumalewa kucha ni gani rahisi? Naongea, naongea. Ni gani rahisi? Naongea ukweli. Chagua haraka haraka. Naongea ukweli. Kuzungumza ama tumoe kucha? Na naongea ukweli. Hivyo. Sasa hivyo. Hivyo. Simemwambia. Toto tumeshapatia wa kwanza na mimi na hata wanakupatia. Wacha twende tukose Brayo huko. Tutaitana leo. Akila mtaitana. Si ndio huyo. Siongee. Leo kuna mtu anaenda kuisha leo. Tuongee Mitsubishi. Mimi naongea na sasa. Bado zangu kunipatia. Aturudi na nyinyi leo ni kutupa kwa hiyo mtu na nyinyi mwende. Mitsubishi, tuongee. Mimi naongea na ombia. Mtoto tu wapatie ule alikuwa. Leo nyinyi mwingine ni kuachia mlipeleka wapi? Tuende uchukua. Nilichukua sifanya hivi, fanya hivi. Mwambie tu. Tufungue kwanza ndio tuhakikishe. Mwambie tufungue kwanza. Tufungue. Sisi tumekwambia. Kwambia tumeshakwambia. Sisi tunaambia ukweli. Mimi mwenyewe ataniambia ukweli. Anatoka aende. Ah, mwambie ukweli. Tuseme ukweli. Mwanasema ukweli anatoka aende. Yenyewe mwambie tu kwa sababu wenyewe sasa tunaendelea kuumia. Fanye hivi. Mwambie tu ukweli. Mimi naambia ukweli. Jumuiya tabaki hapa ni kwa mtu direct. Namwambia ukweli. Sasa nitaongea ukweli mwingine aje. Nimeshawaambia. Nimeshawaambia tumeshawapatia ule wa kwanza. Hiyo ndio. Tupe wapili tuachilie muende huko. Mitsubishi sio ndio kuna mtoto. Mitsubishi niweka wapi? Akisi yenyewe mngetusamea kwa sababu tutarudia. Mtarudia. Tupe tutarudia. Aki tutarudia. Mtupe wapili tuachilie. Tutarudia. Tusamea tu. Tutarudia. Kurudia haina shida. Tupe mtoto tuachie. Chao nikusaidia mtoto huko. Na huyo mtoto mwingine hata yeye. Tunasaidia. Nipatie. Bro wala vinyo ile chakula nilikuwa nimempatia. Eh. Na bado huku ni waido zangu. Sasa wewe usisemwe ukweli tuachilie. Acha tumalizane na hii kesi. Hiyo pesa yote nitaki. Watu wale tumwae watu makucha sasa. Saidi wakati ngoa watu makucha. Kwani mnatupeleka wapi? Oh sijali. Wewe sasa. Tumekataa kuongea. Hizo makucha. Tunaomba zote. Umekataa kuongea? Hapana, nimeshaongea. Nimeshaongea. Simekataa kuzungumza. Nimeshaongea. Kuna kitu itakufanya uongee kama redio. Mimi nawaambia. Sija kupeleka hapo tu chini ya maji. Au Mitsubishi ya. Anaweka wapi? Hapo Mitsubishi ya sasa. Semu kweli. Mimi nimesahau. Tumetea sawa kutoa semu kweli. Mimi nimesahau pia ukweli. Kwa hiyo na si ubaki nao. Sisi ni mtu ajidia, sisi tushasema ukweli. Sisi tumesema ukweli. Satona Brian hivi. Hivi. Mitsubishi Brian ni nani? Brian. Tuambie ukweli. Brian ni nani? Mjui. Mtamjua. Mtamjua kati
hizo mzee tumezifinya vizuri sana. Tutazifinya. Tumeleta sawa kutosha. Sasa hata mimi nimezeka na nimemwambia kumwambia ukweli. Tutazifinya na hizo vitu hadi yani ukweli. Mwambie ni aseme ukweli. Sasa tumeshamwambia ukweli. Lazima yani tungoe kucha ndio uongee. Hapana. Tunakubembelezea hadi uongee ukweli. Ah, bwana. Usitubishi. Namwambia ukweli. Sisi tunakubembeleza. Haya, sawa. Sasa hata kuna maneno mingi. Sasa hii sasa next to me. Nana nenda kukufa ninyi moja moja hapa. Sasa na huyu aseme rasi. Rasi useme. Si mimi ni wewe. Zana mwambia nimezea kuletea wa kwanza. Wa pili wanataka wa. Kisha nataka kujua. Fanya hivi. Fanya hivi. Wa pili. Wa pili ni mgani? Mgani yako wapi? Unaona hii gari kama tunakojolea inaenda, si ndio? Hii gari uone natumia mafuta. Tunashinda tukizunguka, si ndio? Na tumeshamwambia ukweli. Haya, acha haki ya Mungu. Alafu kule mzatupeleka mtu wa bii, naenda wapi? Si unaona kama hii gari tunakojolea mafuta. Tunakojolea inakimbia, si ndio? Hatuchoki kuzunguka. Hatutumii mafuta, si ndio? Sisemi. Mwambie ukweli. Mimi ni waja waambia ukweli. Wangezea tuweka. Hata kama nile pesa natupatianga, si hatutaki. Hatutaki. Yaani mnaongea hivyo juu, mnaongea hivyo. Mnaongea hivyo. Mwambie tuachilie. Hata yeye mnaongea hivyo. Hata yeye niletea mtoto, sitaki. Sitaweza kama wewe. Kitubishi. Mnaongea hivyo. Kitu wanaongea hivyo, kitimatiana kwa mkubwa wangu. Kitu niko na mkubwa. Hata tutaki pesa. Tutaki sio tutaki sio kwa kuambia hiyo ile. Nasema hivyo. Yote hiyo mpatie tutaki. Siwapatie. Mtoto apatie watacheza kama wewe, watacheza kama. Tutaki kusema. Kizataka ni mtoto. Mtoto si nilimkuachia huko wakiwa wawili. Sasa unasema ni mmoja. Sema ukweli. Si wewe ndio ulikuja mtoto. Hapa tunaumia bure. Si wewe ndio ulikuja mtoto. Mistupisha ongea sasa ukweli. Mimi naongea ukweli. Unaumia bure. Na hata pesa ukupatia yote. Pesa. Na ukalete huyu mwingine bado umepata tu amekula ameshiba. Ndio namwambia unajua hapa bado tutatoka hapa. Naongea hivi. Mistupisha. Siwapatie hiyo do. Wapatie hiyo do. Chukua. Nampatie. Mistupisha fanya hivi. Mwambie tu ukweli pale mtoto. Na wewe ndio uduka wewe unaleta taksi yangu kwa mimi. Unakuja kwa kuleta namba kwa nyumbani. Kwani kuniuza mnaniuza? Wewe ndio ulileta namba kwa nyumbani mlisikia. Sisi hatutaumia bure. Ulikuwa ajuaje? Unaniuza mnaniuza. Na mwambie niuze. Sisi hatutaumia bure. Wewe ndio mnaniuza. Wewe ndio uliuza. Usitubishi. Saka ungeleta na sisi tungekuwa nje. Sisi tungekuwa nje. Basi mruke. Tungekuwa tukitafuta pesa tukutoe. Gani hapo? Mtoto wewe nilikuachia huyu ulipaziana. Sasa ungetufungulia kwa biashara. Ungeacha kwa tutoke, ungeletana. Ungepiga tu simu, ungeonyesha uko simu. Mimi niliongea ukweli. Sinyi muongee ukweli. Simeongea ukweli. Sasa atatia nani? Sasa ndio nilileta maneno yote kwanza. Usitubishi patiana mtoto. Kia mtoto hii maneno uiche. Sasa tuashindaga hizi. Sasa mtoto tulipatiana ule mwingine. Sinja sikuumizwa. Huyo mwingine simuachia nyinyi ndio nimuachia. Simuachia wa mtoto. Msubishi ongea ukweli. Nyie korawa nini alafu mseme ukweli. Ongea mseme ukweli. Msubishi. Sasa. Sisi hatutaumia tena. Namwambia muta shida hapa. Sisi hata hiyo pesa yako hatutaki hiyo 50. Hatutaki. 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 Naongea hivyo, mnaniuza. Sisi hatutakuuza, wewe ndio ulituuza, wewe si ndio uliletana. Kwa ungeletana sisi tungekuwa hapa. Ni vile nilionyeshwa. Ulionyeshwa nini? Kwani sisi ndio tumetujaonyeshwa? Aje. Mistubishi
mtu tupiana tu mtoto. Mtoto nikipatiana ule nikipatiana. Huyo mwingine anasema wako wapi? Wewe unamjua? Mimi simjui. Na kwa nini unasema ati apatiano? Mimi simjui. Labda wewe unajua. Mimi simjui. Sasa mkiniambia hivyo mnaniambia aje? Sitakupata kidogo. Nitamkuta kwa kirao. Acha. Sema wewe ndio uko naye. Wewe ndio uko naye. Wewe ndio niende nitoe. Atenda utafuta nini? Niende nitoe watafutie ndo. Utafutia kina nani ndo? Hao, hiyo wale. Ile nilikuwa nalo zenyu. Unasikia anajua? Unasikia anajua? Mistubisha anajua. Unajua anajua. Anatafuta wapi? Anaenda kutafuta wapi mtoto? Anaenda kutafuta wapi? Anaenda kutafuta wapi mtoto? Sisi tutakufa. Sisi tutakufa. Sasa tukufi. Kangori sasa hivi ngori sawa wewe. Sasa wewe. Nitamkuta. Ofisabu tufungue hapa. Yeye anajua. Yeye anajua urona. Hivyo geti ya bet. Mimi kuna pahali wacha nisimamishe hii gari. Niguze mwanze kuongea kwa radio. Sasa sikia. Tunasikia sasa Mr. Bishi. Tutaanza sasa kufinywa tena. Kuna Kuna pahali naguza tu. Sema ukweli. Nifungue battery zote za mtamano mwanza kuzungumza. Sema ukweli Mr. Bishi. Wacha tuweke hii gari kaa. Sisi tumekuambia tutaki hiyo pesa. Wewe si ndio unatuletanga mtoto na unatupatia pesa? Sisi hatutaki. Hatutaki. Sasa mnaniuza hapa. Hatutaki. Mnataka kuniuza? Hatutaki pesa yako. Sawa. Tamkuta huko kwa grab. Wacha ni. Hatutaki. Kwa grab nimekoshoa kwa maana toka hapa. Kwa grab. Kwa grab ni wapi? Anajua. Anajua. Kwa grab eh? Anajua. Hiyo grab ndio tunataka mtupeleke. Hiyo grab. Hiyo ni tunataka tunawalazimisha mtupeleke huko. Kwa ground ni wapi? Tupeleke. Kwa ground ni wapi? Okay. Si atuambia tuende kwa ground. Namwambia vile nimeoneshwa. Mseme ukweli. Sisi tunakwambia useme ukweli. Wewe ndio umesema mambo ya gari. Mtoto nilimwachia. Unaongezea vitu vingine. Kwa ground ni wapi? Kwa ground ni wapi? Kwa ground sio tunapelekaga. Mahali walikuja. Si walikuja na wakachukua mtoto. Ya kuna kapo ni sumwambie. Mtoto hatuna mtoto mwingine. Ule alikuwa ni huyu. Huyo tulipatiana. Mwingine anatokelea sawa. Kwa ground ni wapi? Msibisha Joshua watu anatuambia kwa ground ni wapi? Oi. Msibisha sema kweli. Sema kweli mstari. Kwa ground ni wapi? Ni hapa chini. Ni wapi? Huko chini tulikuwa. Huko tu. Kuna kunaitwa kwa ground? Kuna watoto wangapi? Hakuna. Kuna mtoto mwingine. Hakuna mtoto. Sema kweli. Sema kweli. Mstubisho jo uongee. Hatuna mwingine. Sina mimi siko hapo mbele. Sina brother za kichwa. Mstubisho. Sema kweli. Nimemwambia uko uliwacha mtoto? Mimi sikuwacha. Uko kwako? Na simwambie hivyo. Mwambie hakuna mtoto. Oi. Kwa ground. Kwa ground is mama. Acha tuko ndani ya gari. Ndani is mama. Msubishi. Sema liza. Maliza tu. Nini nimesema? Sema ukweli. Nimekwambia. Tumepigwa, tumeumizwa kutosha. Ndani kizonda mtajua. Sema ukweli. Sasa nimeshawaambia. Nikawaambia. Hakuna mtu. Mr. Bishi, nataka tuseme kweli. Nimeshasema. Maliza tu. Hii gari mnajua tuko jolei. Mnajua mafuta hiyo, mafuta kwenye inatoka. Hiyo ya siku yote yenye mnataka tu ama wanaenjoy kubebwa na gari hawa watu. Tuamue mbona mnatembea mbele. Nimeshawaambia. Hakuna. Tumeumia kutosha. Mtoto wako wapi? Mtoto wapi mtoto? Hatuna mtoto mwingine na tuliwapatia ule mtoto. Tawaonyesha. Kama tuwe kwa hiyo sudu, hiyo mpira tuwa chini. Tako hapi, mwaja hapa. Yenu mpati hiyo mpira tuwa chini. Ndiyo nakuuliza. Kati, hatu mpira alibeba, siwendu mchukota kani wako. Ya?
nipatie? Mtoto wangu siwezi kupatia. Hii ni job. Hii itakuwa ndio. Hii ni job wako uwezi peana. Futsubishi. Hakuna swali. Hakuna ukweli mwingine. Ile nimepatiana nimepatiana. Futsubishi. Unazungumza ama uzungumzi? Nazungumza. Tufinye ama tuzifinye? Nazungumza. Ni gani unaona rais Futsubishi? Nasema, nasema. Futsubishi. Ni gani unaona rais? Nasema. Ni huyu tangulia na kufinye huyu. Haya, tufinye sawa, sawa. Hiyo ni nyinyi mmejichagulia. Haya, mtoto akililia wembe tunampa. Sawa. Malizi ongori. Malizi sema, siwe ndio umesema kwanza ufi. Hata tuvike. Subisi mwana tumeshika. Mtoto hawezi lilia wembe tumpe mayai. Hakuna mtoto. Sio tumefika kwa. Hawezi lilia wembe nimpe mayai. Mtoto wako. Sio ndio tuletea mtoto. Ndio nakwambia si wana wanaenda kwako. Enda kwa waonezi mtoto. Sio ungepeleka kwako. Sio ndio wapeleka kwako. Mbona ulikuonesha na kwangu? Mbona huku kuendelea kupeleka na kwako? Kwani sasa ni kuleta ni. Huyu anajua, huyu anajua. Hiyo ni kitu nimekuja kugundua. Anajua labda ako huko kwake. Sasa nimchague nyinyi wenyewe hapo. Hiyo hiyo hatusiki. Sisi kwenye tunahusika ni kuwafinya. Hakuna mtoto. Mimi sijui mtoto. Tumishi fanye hivi. Aki tunawalazimisha mzungumze. Hiyo nao ni lazima. Sasa hapo. Sasa tuna mtoto. Ndio mga. Aki. Sisi ndio hapa ndio. Sisi mbadie huko. Sisi tunashukua mmoja barabara. Nayo chukua sasa niongee aje na mbona nyinyi hata nyinyi mkuongee hakuna hatuna mtoto kule tulikuwa na yeye tunawalazimisha kuzungumza si tushafika watu wako gari umewafunga watu wako gari oi sumeni hapo sumeni hapo. Watoe kwa gari. Oi, tafadhali. Sisi watoe kwa gari washuke. Simekataa kuzungumza. Watoe kwa gari. Oh, ndiye. Watoke, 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 watoke. Watoke. Watoke, mwafunganisha wata pamoja. Awa, watoke. Kwa hiyo nyumba nauliza, tuliacha mtoto mgani? Kwa hiyo nyumba nauliza, tuliacha mtoto mgani? Hakuna. Yeah? Hakuna. Hakuna? Hamuongei? Director, zima hiyo kitu wa watu waongee. Zima hiyo kitu ni kuonyesha.